Kwa hiyo ndio maana mkoa wa Njombe ni kati ya mikoa ambayo tuko kwenye hali mbaya. Ndio maana juhudi hizi zote tunazifanya. Lakini sisi mkoa wa Njombe ndio tunaolisha mikoa mingine pamoja na mataifa mengine. Sisi ndio tunaoandaa vyakula. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kiombo, ndugu zangu wa Masimbwe pamoja na kata nzima ya Lubonde, mimi ni washukuru sana kwa kutuonyesha mfano. Kila tarehe 28 ya mwezi wa 5 kila mwaka ulimwenguni, kwa mujibu wa kalenda za maadhimisho ya Umoja wa Mataifa, huwa inakuwa ni siku ya lishe. DMO, si niko sahihi? Kwa hiyo sasa, hili siku hii tusiingiliane na shughuli ambazo zitaandaliwa kitaifa na kimkoa. Sisi tuchague siku kabla ya hapo, kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 5 kabla ya tarehe 28, na kukabidhi jukumu hilo DMO. Leo hii naona mmeona tulivyokaa hapa. Leo hii wamefanya maonyesho pale, wameweka meza zao. Hawa watu tafsiri yao ni kwamba walikuwa na wazo kubwa sana kuliko vile ambavyo sisi tulitarajia. Mimi kwa kuunga mkono juhudi za wana Kiombo, naomba nitangaze rasmi leo kwamba kijiji cha Kiombo ndio kitakuwa kijiji mwenyeji cha siku ya lishe kiwilaya mwakani. Yanaweza yakatokea yoyote yale. Si mnaelewa tena ndugu zangu? Hata wiki iliyopita kuna karatasi nyingi ndefu zimetoka, watu wanacheki huyu ndugu yetu tunaye hatuko naye. Tunaye hatuko naye. Kwa hiyo Mungu akajalia bwana, na mimi nimo. Kwa hiyo tuombe Mungu busara za Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kunipenda na ndugu zangu wa Ludewa, niendelee kuwepo Ludewa. Lakini hata kama nikiondoka, iwe kwa zuri, iwe kwa baya, iwe kwa heri au kwa shari, nitekee mkabidhi kijiti, nitamwambia kwamba kuna kijiji kinaitwa Kiombo. Kuna kijiji kinaitwa Kiombo, na niliwaahidi ya kwamba kati ya tarehe 20 mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 kiwilaya tukaadhimishe siku ya lishe kwenye kijiji cha Kiombo. Kata yetu imekuwa na udumavu kama kata nyingine, lakini sisi tuna uhakika udumavu kwenye kata hii utakuwa umepungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kampeni kama hii sio ya kwanza. Mheshimiwa, tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara, na pale tunapopata nafasi nimekuwa nikishiriki. Nawapongeza sana wababa. Siku ya leo niliambiwa walialikwa na wababa. Kwa kweli hongereni sana. Na lengo la kualika wababa ilikuwa wataalamu wanapoelimisha juu ya kuhudumia watoto kule nyumbani. Kina baba huwa tunakuwa tuko nyumbani, lakini leo walihamasishwa mama aje na baba ili wote wapate elimu kwa pamoja. Na tulishakubaliana kwamba tengenezeni familia lakini msizitelekeze. Si ndio jamani? Uongo. Tulikubaliana wa baba atakayemtelekeza mtoto manake amegusa ndevu za Mheshimiwa DC, na mimi sitakuwa rafiki yako. Kwa hiyo niwaombe sana, hiki mlichokifanya leo ni kizuri, niwapongeze sana. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kata hii wataalamu wote wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Hapa utakuta watu wa kilimo, utakuta watu wa mifugo, utakuta watu wa afya, utakuta watu wa elimu, wako hapa kwenye jambo la lishe. Kwa hiyo wana ushirikiano mkubwa sana. Mimi niwapongeze sana. Naitwa Dr. Tiumba Libeuli, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Ludewa. Tuko hapa, unaona kuna watu wengi, na hii
radhi kwamba ni dhahiri kwamba wananchi wamehamasika kuhusu habari za lishe na katika mkakati ya kupambana na udumavu katika mkoa wetu. Hapa sio sherehe tu, bali na elimu inatolewa, lakini pia kuna upimaji unaendelea. Elimu hii hasa inalenga upande wa lishe, kwa sababu lishe ndio msingi wa afya na ustawi wa jamii nzima pamoja na wale watoto. Utatengeneza taifa zuri kama utakuwa na watoto wadumavu, kutakuwa na watu baadaye, taifa litakuwa halina watu ambao wanafanya kazi wenye nguvu, lakini wenye weledi wa kupambanua mambo, kwa sababu wanakuwa tayari lishe ilikuwa iko compromised wakiwa wadogo. Kwa hiyo sisi tunachukua tahadhari kuanzia mtoto akiwa anazaliwa mpaka ile miaka 5, tunaelimisha habari ya lishe, lakini tunawafundisha jinsi ya kuhifadhi vyakula ili visitengeneze sumu. Sikilize wanachoambiwa na washauri, kwa sababu kuna watu wengi sana, kuna watu wa huduma, lakini kuna maafisa lishe wetu, kuna maafisa afya pia. Kwa hiyo wasikilize, na wanaosikia hapa wakayafanyie kazi nyumbani, wakajifunza jinsi ya kuandaa vyakula. Wameonyesha kabisa mfano, vyakula vimepikwa hapa, wameonyeshwa mfano jinsi ya kuandaa vyakula ambavyo vinakuwa viko salama. Basi wachukue ujuzi huu waende wakafanya nini, wakafanye nyumbani. Lakini pia wapikie watoto, kazi zipo. Ukishakuwa umejifungua mtoto, unatakiwa ukae miezi 6 unyonyeshe. Baada ya miezi 6 umwanzishie mtoto nini, chakula. Yaani mama wa Ludewa na vyote unatakiwa ujue kwamba wakishapata mtoto, basi kazi ya shamba anabaki nayo nani? Baba. Yeye ale mtoto mpaka mtoto akiwa yuko vizuri, basi ndo naye anaweza karudi kufanya shughuli zingine. Gedimoni Paulo Msanga, mimi ni mganga mfawizi wa zahanati ya Kiombo. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya bonanza la lishe. Bonanza hili linafanyika katika kijiji chetu, ikiwa ndio linafanyika kwa mara ya kwanza. Kupitia bonanza hili la leo tumetoa elimu ya udumavu, tumetoa elimu ya mambo ya chanjo, vile pamoja na elimu ya chanjo tumetoa zoezi la chanjo, tumefanya zoezi la uchanjaji wa chanjo, tumefanya zoezi la ugawaji wa matone ya vitamini A. Lubonde hali ya udumavu sio mbaya sana, kwa sababu mpaka sasa tuna 3.8% ya udumavu. Kwa namna gani mnadhani wananchi hawa wanahitaji kupata elimu zaidi ili kuhakikisha kwamba wanatokomeza udumavu? Wananchi hawa wanahitaji kupata elimu zaidi na zaidi. Leo ilikuwa kama mwanzo tu, zoezi litaendelea na hizi zoezi zitakuwa endelevu, na tutahakikisha ifikapo mwakani, kufika muda kama huu, tutahakikisha tunakuwa na udumavu 0% kwa kijiji chetu, hamna udumavu kabisa. Zoezi hili tutaanzia kutoa elimu kwa mama wajawazito mpaka hawa watoto walioko chini ya miaka 5, kwa sababu hawa ndio walengwa wakubwa. Tokea kitongoji cha Rukuiro hapa. Kwa mimi nimejifunza mambo mengi sana. Kwa kiujumla nimejifunza kana kwamba tunahamasishwa sisi wote tuwe tunasaidiana kulea watoto pamoja, na kiujumla ili watoto wetu waweze kuwa na afya njema, kwa sababu usipofika mahali kama hapa huwezi kuelewa kitu chochote kile. Ili ukishafika mazingira kama haya unagundua kwamba kana kwamba kuna lishe ya mtoto, kuna hivi na hivi itakuwa nikafanya nyumbani. Kwa majina naitwa Raymond Romanus Mtweve. Najifunza kwamba kuhusu watoto wetu hao lishe ni njema, lakini kutokuanuliwa mapema, kwa sababu kama sisi wazazi na ndio tukua kama miongoni kujumuika kama hivi, lakini nafikiri inawezekana kwa sababu ni kweli mtoto atakuwa yupo holela, yani athaminiwi kama na baba na mama, kwa sababu mtoto inabidi alelewe na wazazi pande zote mbili, baba na mama. Kwa nafikiri ile tunasema kama ni kutelekezwa na bi yake. Nafikiri mama wanasongwa na mawazo, kwa wanavyosongwa na mawazo kufikiria sasa kwamba niweze kukaa nikatulia juu ya kutengeneza vyakula vya kuweza kumlisha mtoto vizuri, kidogo akili waga zinatowekaga. Kwanza nimejifunza kwenye upande wa ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura kupitia mkojo.
anaelezea kwamba mkufunzi kwamba hivi mkojo ule ni dawa ya mmea, haina sababu ya kwenda kuchukua dawa ya Seleclone tukaweka kwenye mmea, hapana. Isipo tunaweza tukakusanya mkojo wa sungura, tukishakusanya tuna uwezo wa kuchanganya na maji kiasi tukaenda kuweka kwenye mahindi.